Karibu sana katika channel yetu ya Bongo Vivo. Na leo tutakwenda kuangalia vitu vichache au vitu kadhaa ambavyo vinahusiana na tamthilia ya Snake Boy au movie ya Snake Boy kwa mujibu wa kipande cha 31. Na review hii tutafanya vitu vya msingi sana ambavyo vitu ambavyo ulikuwa uvijui kuhusiana na movie hii au kipande cha 31. Tafakari zaidi kuhusiana na kipande cha 32 ambacho tunatarajia kinaweza kutoka siku chache zijazo. Lakini kwenye movie kwa mujibu wa kipande cha 31 kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea, na nikwambie tu kwamba yamkini kuna vitu vingine hujavitilia maanani wala hujavichukulia kwa muhimu, lakini mimi niweza kuangalia na nikajifunza vitu fulani ambavyo ni vya ndani sana kwa mujibu wa kipande cha 31. La, kwa mfano ukiangalia mahusiano ya Abinimbi pamoja na Butoa, tumeangalia mwanzo kabisa Abinimbi akiwa anatia juhudi nyingi sana kuweza kumpata Butoa, akimpelekea maji kwenye ile banda lake la kuzia pombe. Ametumia nguvu nyingi sana kujimpata, hata ile time ya mwisho kabisa ambapo wanafungua ukurasa mpya wa mapenzi yao, tuliona wakati Abinimbi amemwona Ntanzi pamoja na Shahidi wakiwa wametoka katika ile wametoka kwenye himaya nyingine kuingia katika himaya ya Nzoya. Ile time usiku kati amemwona, ikabidi akachukua hatua kwa haraka sana kwenda kumfuata Butoa kwenda kumwelezea, lakini haikuwa rahisi kwa Butoa kuweza kumsikiliza na kumuelewa kile ambacho kimaanisha. Lakini Butoa kwa akili zake ilikuwa kama mtu mzima, alijua kabisa kwa sababu ya upendo wa Abinimbi, akajua basi huyu upendo umemsukuma. Kwa hiyo hakuweza kumwamini hata kile ambacho aliambiwa na Abinimbi. Hatujui, labda yamkini pengine angesikiliza kile ambacho ameambiwa na Abinimbi, wangechukulia maanani na kuweza kutoa taarifa kwa watu wengine, wangejihami, labda wangefanya jambo fulani ambalo lingeweza kuwasaidia. Lakini kule mwishoni naangalia Abinimbi akiwa na rafiki yake akiwa anachota maji mtoni, alimtolea mfano ambao alimwambia kama askari akiwa vitani anaona maadui wapo lakini anashindwa kusimama. Atujui wakiwa ndani ule usiku Abinimbi pamoja na Butoa, je, ina maana hakuna jambo ambalo liliendelea? Je, huyo askari ambao Abinimbi alimzungumzia hakuweza kusimama kwa ajili ya vita? Atujui yamkini pengine Butoa ajugua apande mlima hivi inawezekana pengine. Kwa nafikiri katika kipindi cha 31 tutaona na kujifunza zaidi, na kile ambacho Abinimbi anasema anajua kuhusiana na Butoa. Tutaona kipi ni kweli, kama Butoa jogoo apande mlima au hawezi showies au inakuwa na magari vipi. Lakini pia kwenye kipande, kwa mujibu wa kipande cha 31, kuna kitu ambacho ulikuwa ukijui tumeweza kukifahamu pia kuhusiana na mke wa mtukufu pamoja na mke wa mtukufu ya mke wa mtukufu pamoja na Kapera. Kwenye kipande hiki tumeona mke wa mtukufu amefanya jambo ambalo kimsingi kama binafsi yangu nimeona ni kitu ambacho sikutegemea. Sio kama mwanzo ulikuwa umetegemea. Kitu ambacho amekionyesha, sijajua kama ulikuwa ni mpango wa yeye na Tano kuweza kumfanyia vile Kapela au na magani vipi, kwa sababu kati ya watu ambao wameonekana kwa mujibu wa mtunzi wa filamu hii, kati ya watu ambao wameweka ni watu ambao ni watu wa mind sana, wa kutumia akili nyingi ni Tano. Tano amefanya vitu vingi sana ambavyo vinatumia akili nyingi kwenye matukio ambayo ulikuwa udhania anafanya vipi, lakini anatatua kutumia akili. Na ukiangalia mke wa mtukufu amemfuata Kapela, na kumbuka Kapela ya mkindo huyu ambayo alipeka taarifa kwa Faume kuhusiana na usaliti wa mke wa mtukufu. Kwa hiyo mkini zikuwa ni mbinu ambazo zitamfanya sasa huyu mke wa mtukufu aweze kunyongwa au kumezwa na nyoka. Lakini cha ajabu, Kapela aliyekuwa anamfikiria vibaya mke wa mtukufu, mwisho wa siku amekuja kuonekana mbele ya Tano kwamba naye ana uhusiano wa yeye Kapela pamoja na mke wa mtukufu. Kwa ina maana hapa sasa kuna kabifu fulani ambako kanaendelea chini. Kuna kabifu ambako kanaendelea. Sijui Tano ataichukuliaje ile kuitwa Kapela pamoja na mke wa mtukufu kuondoka kwenda kuzungumza mambo yao. Na ukiangalia pale na mke wa mtukufu amekwenda ku address hisia zake kwa Kapela. Sasa sijui ni kweli anampenda
kwamba usiku halali anapata baridi kwa anahitaji joto la kapela, au inakuwa vipi? Au ni kwamba ni mbili tu ambazo tano amezipanga, au yeye mke wa mtukufu amezipanga kuweza kumpata kapela kumuingiza kwenye mfumo? Vijana wanasema kumuingiza kwenye mfumo, inawezekana ikawa ni hivyo pia. Hilo mimi sifahamu, lakini ni kitu ambacho katika kipindi cha 32 na wewe pia ukiwa mtazamaji, natamani uwe ni kitu moja wapo ambacho kitakufanya uwe na shauku kuangalia kipindi cha 32. Lakini tumeangalia pia tano pamoja na askari mmoja wa Faume. Kwa nile sehemu moja walikuwa tano, huyo askari mmoja wa Faume aliwakiwa anazungumza maswala yao ya siri, ikiwa ni usiku ambao anawaambia, anasema kwamba wameua wali, kuna mambo, kuna mauaji mengi ambayo wameyafanya. Sasa inaonekana huyo askari ndio yeye alikuwa anahusika katika hayo mauaji, lakini wakati anazungumzia walikuwa wakimzungumzia mtu ambaye wanasema kwamba akiendelea kuleta chokochoko naye anaweza akampoteza. Sasa huyo mtu hatujui, yamkini ndio huyo mke wa mtukufu au ni nani. Natamani ikiwa ni shauku ya wewe ukijua hiki kitu ambacho alikuwa anakizungumzia katika kipindi cha 32, tumwache ni mtu gani ambaye alikuwa anazungumzwa hapa kwamba naye akileta chokochoko naye anaweza kumaliza. Nafikiri anaweza kani huyo mke wa mtukufu, kwamba licha kwamba wanamsema kwamba ni mtu mwenye hatia na kuwa na usaliti, ina maana kama akionekana kama mambo, ndio pale kuna sehemu moja akasema kwamba kama mambo yatakuwa mazito, basi mzigo wote, madhambi yote namshukia yeye. Nafikiri mke wa mtukufu na yeye ambayo madhambi yote yatamdodokea, ikiwa kama sekeseke zima itaonekana kama tano naye anahusika, basi mzigo mzima atamdodokea mke wa mtukufu. Nafikiri ni kitu kama hicho. Kwa hiyo kaa tayari kwa kipindi cha 32 kuangalia, je, ni kipi na kipi, ina maana ni kwa na magane vipi. Lakini pia tumeona kuhusiana na Doza pamoja na Zigo na yule mke wao ambao wanamgombania mke ambaye alikuwa na mimba. Kipande hiki kimetuonyesha kwamba ina maana mimba ya yule mke na Doza, mimba isharibika. Sijui imeharibika vipi, lakini imesharibika. Ina maana sasa hizi hakuna mimba tena. Ina maana yule Zigo ambaye alimpa mimba yake amna. Kwa sasa wameongea kwamba yule Doza aweze kurudiana tena na mke wake zamani. Kwa kuonekana Doza amesharidhia kwamba yupo tayari kurudiana na mke wake wa zamani. Lakini shida inakuja tena, mke wake naye ashabadilisha mawazo. Ashakubaliana na penzi zito la Zigo. Sasa hatujui kama kipande cha 32 kitaonyesha Doza kuweza kukubaliana na yule mke wake wa zamani na mke wake wa zamani kurudisha hisia na Doza, au itakuwaje? Atasimamia msimamo wake na mume wake mpya ambaye ni mdogo wake wa Doza ambaye ni Zigo, au itakuwa vipi? Ni kitu ambacho yamkini inaweza kuleta vita kati ya hawa ndugu wawili. Hatufahamu itakuwa vipi. Kama mke wake naye, kama Doza na akikaza akitaka mke wake na Zigo na akipambania ugomvi, hatujafahamu. Lakini pande ya 32 nafikiri kitakuja kutoa suluhisho la hili swali. Lakini pia kuna sehemu tumemwona Chaupele akiwa anazungumza na bwana Chili. Sasa hatujui vila au anamuita vila, hatujui pale itakuwaje. Na ukiwa vila anasema kwamba ana mpango, ana mipango ambayo tayari ameshaipanga ya kuweza kurudi katika imaya yao na kuweza kuwa chief. Sasa hatujui mipango yote itakamilika vipi, lakini Chaupele kuna maneno moja ameyazungumza, nafikiri kama uliyasikiza kwa makini unaweza kaelewa. Kuna vipande vingine vya mwanzo huko vya mwanzo vilikuwa vinamuonyesha Chaupele akiwa anaelezea kwamba naye kuna kitu anakitafuta. Sasa leo kipande hiki cha 31 kimemuelezea huyu Chaupele akisema kwamba na yeye siku zake zimekaribia. Sasa Vira kamauliza, kama siku zako zimekaribia, unadhani unaweza kupambana na Faume? Sasa ina maana kumbe na huyu Chaupele kuna nguvu zilikuwa zimepotea, au kuna siku ambazo alikuwa anazisubiri. Sasa nafikiri tutaona kipindi cha 32 kitamuelezea huyu Chaupele alikuwa anasubiri kitu gani. Ndio hizo nguvu zake alizokuwa anazitafuta au vipi? Na je, nguvu zake zitasaidia kwa wao kuweza kupambania kurudi katika imaya yao, kuweza kupindua ufalme au utawala ambao upo wa Faume kwenye ile imaya yao? Hatufahamu. Nafikiri itakuwa ni shauku kujua kipindi cha 32 kuona kipi ni kipi ambacho kimetokea. Lakini pia katika kitu ambacho kinaleta kara au kitu ambacho kimejitokeza mara nyingi, na mtunzi wa filamu amemweka Faume kama ni mtu mwenye madaraka, anayetumia madaraka mengi kwa manufaa binafsi.
tumeona kipande cha 30 akiwa anatafuta mabinti wazuri wazuri ili kuwaweka kama ndio malkia. Alimchukua mke wa Zinga ambaye ni malkia wa Nzoia, lakini akamrudisha tena. Sasa hivi hapo yuko na malkia mpya, anachagua warembo. Nafikiri ni mtu ambaye anatumia madaraka yake vibaya sana, na sijui yamkini yuko mbele na kazi akapinduliwa na akina Vila pamoja na akina Zinga. Hatujui na maana Zinga naye akija kufahamu huko mbeleni, bado tena vita itakuwa ndogo, bado mambo yatakuwa mazito. Ni vitu ambavyo vimekuwa vimetokea sana, na usipoviangalia kwa makini unaweza usijue. Lakini pia kuna vita umbea kati ya Kipara pamoja na Kakono. Hii nayo sijui imekuwa vipi, lakini hii vita mkini mbeleni inaweza kaleta noma fulani, kwa sababu Kipara naye anawahi mapema akipata taarifa umbea chapo, anawahi kwenda kwa malkia kutoa umbea kwamba ili naye aweze kupewa kitu fulani. Kwa mfano tumeona amepewa maharage, pia kuku, kitu gani, mambo safi. Kwaona Kakono naye yuko busy naye akipata umbea mapema, kwao wanashindana. Yamkini anaanza kaja kapigana huko mbele kwa sababu ya umbea. Lakini pia tumeona uhusiano kati ya Tanu na malkia wa Nzoia. Huu uhusiano ni ule uhusiano, kuna mambo ambayo Tanu, mipango ambayo Tanu anampelekea malkia huyu, nafikiri mipango ambayo ya kumweza kumuondoa Faume, kwa sababu vipande vya mwanzo vilikuwa vinamuelezea Tanu ni mtu ambaye anataka kumpindua mtawala Faume. Sasa sijui kama anaweza kumtumia huyu malkia kuweza kupata kile ambacho shauku yake kutoka mwanzo, au inakuwaje. Na nafikiri kuna mpango ambao ipo ndani. Kama kawaida, Tanu ni mtu ambaye anatumia akili sana, ametumiwa kama mtu ambaye anatumia akili sana kufanya mambo mengi sana katika filamu, katika tamthilia. Nafikiri kuna jambo ambalo ameliandaa kuweza kumpindua Faume. Sijui kama litafanikiwa au vipi. Lakini kati ya kitu ambacho kingine kimeleta shauku zaidi ndani yangu ni Shahidi pamoja na Mtanzi. Shahidi shauku yake ya mwanaye ambaye ameshatekwa na Himaya ya Nyoka inamfanya yeye kutumia juhudi zote na nguvu zote kuweza kumsaidia Mtanzi, akiamini kwamba Mtanzi nguvu zake zikirudi anaweza kumrudisha mwanaye pia. Kwa hiyo ameweza kuonyesha juhudi nyingi sana. Kwa mfano kwa mpaka mwisho wa kipande cha 31 akimwonyesha Shahidi akiwa amemfufua mwili wa mamake Mtanzi, na anashuhudia mbele ya Mtanzi kwamba mwili wake unaweza kumsaidia, kwa sababu alimwahidi kama anaweza kumrudishia nguvu na heshima yake kama mfalme au mmiliki wa Himaya Nzoia. Sasa sijui kama watafanikiwa au vipi. Yamkini huyo Shahidi anaweza kutumia, kwa sababu naye ni nyoka, kwa hiyo anaweza akafufua kutumia nguvu zake zote kuweza kumfufua au na kuweza kuzifufua zile nguvu zote za Mtanzi. Lakini katika kitu cha kujiuliza ni kwamba atazirudishaje nguvu ikiwa Faume naye ndo tare ni joka. Sasa kidogo kuna ugumu kwanza mtazamaji, kuna ugumu, lakini hakuna kinachoshindikana. Na ina maana kama akirudishiwa nguvu, ina maana Faume atakosa nguvu au inakuwaje? Na akipata nguvu ataweza kwenda kumdhuru Faume? Ni kitu ambacho kimsingi cha kujiuliza na kuwa na shauku kutazama kipande cha 32 kuweza kujua kipi kitafanyika hapa kati ya Shahidi na Mtanzi, kama ataweza kwenda kumpindua Faume na kuzitoa nguvu zake zote. Ni kitu ambacho kidogo kinaleta utata. Lakini kitu kubwa kabisa ni kuhusiana na Zinga. Ndugu yangu Zinga sasa anaongea Kikongo. Ameambatana na wale wa Kongo pamoja na nyani. Ni kisanga mzee. Anaongea Kikongo na wale jamaa wafupi wanapuka Kikongo. Na issue yeye Zinga pamoja na Kapela pia, kwa sababu Kapela anaonekana anashirikiana na Zinga. Lakini taarifa za Kapela akina Kipara pamoja na Kakono wameshamuona na wameshazifikisha kwa Malkia, na Malkia ashafikisha tena kwa Faume. Sasa issue ni kwamba Zinga kishafahamu, kwa sababu sasa hivi anaendelea kupoteza na Himaya moja moja, na pika anageuza kwa kuku na pika kitoweo sasa na wale wenzio wa Kongo. Sasa sijui kama Faume akishatambua kwamba Zinga ndo anayemaliza watu wa Himaya Nzoe, sijui kama ataweza kumattack huyu jamaa Zinga, na naamini Zinga atakuwa amejipanga na wenzio wa Kongo. Shughuli itakuwa ni pevu na shughuli itakuwa ni nzito.
wanaambia batu patarokota penyeo, ina maana watu watapata shida, yani watu watapata shida sana. Ina maana sasa Zinga, kama taarifa zishaenda, Faume lazima atachukua hatua ya kwenda ya kurudi kuja kumpigana na Zinga. Na hapo sasa kama si watapigana kwa mazuri, watakubaliana au watachukua vita kabisa ile ya kupambana. Na kama watapambana, sijui Zinga sasa hivi atakuja na nguvu gani, maana Zinga ni mtu ambaye anapotea anarudi, anapotea anarudi, na akirudi unajua anakuja na power moja matata. Sasa tujui this time akirudi atarudi na nguvu gani nyingine. Ah, kwa kweli hii movie umejitahidi kutengeneza movie nzuri sana. Kati ya movie ambazo ukizifuatilia zinaleta msisimko na zinaleta kukupa hamasa kuweza kutazama zaidi ni movie hii. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nikusii tu kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe na bonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kuweza kupokea movie mpya au taarifa mpya kuhusiana na mambo mengi sana. Hususan ni movie yetu ya Snake Boy. Kwa hiyo subscribe, kaa pamoja nasi kuweza kupokea. Na kimsingi kama mimi nipo tayari kusikiliza na nipo tayari kupokea kipaji cha 32, sijui bara siku ngapi, lakini kuwa na shauku kwa mambo haya ambayo tumeyaona, napata shauku ya kujua kipi ni kipi kinachojili katika kipaji cha 32. Basi nikutakie wasaa mwema, hasta luego, hasta mañana.